Jumanne tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kutoka chaneli ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Nigeria amalizana na Simba. El Hilal kutua leo mchana, kikosi cha Mazembe bala. Na habari nyingine inasema Ngorongoro Heroes kuanza AFCON na Ghana. Yanga wapigilia msumari mikakati yao mzunguko wa pili. Na gazeti Jamvi la Habari linapamba na habari kubwa inayosema Faridi aiwaza Gabon. Simba Sports Club yampotezea Zahera. Na Ozil akitaja kikosi chake bora. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Alikiba atangaza kutoa album. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru kuli daima linapambwa na habari kubwa inayosema wadau wamchambua kocha mpya Simba Sports Club. Mkataba kocha Didier Gomez ametia saini mkataba wa miaka miwili kuinua Simba. Ligi ya wavu kuanza Dar es Salaam. Zuchu kutoka kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima. Na habari nyingine nasema Samata amfurahia Ozil. Rastonyon arudishwa nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hii ni kutokana na majeraha alionayo. Gazeti ni Pashe na lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TP Mazembe na majembe yote waja kuivaa Simba. Simba Super Cup kunoga, jembe jingine kutoka Nigeria latua Msimbazi. Al Hilal nao waleta nyota wanaitesa Almereki kule Sudani. Huku ikiwa namna gani, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nyoni aikosa gini, sasa arejeshwa da. Pochettino anza kumvuta Messi PSG. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema wapinzani wa Simba kutua leo. Lampard yatimuliwa Chelsea. Na habari nyingine nasema Lydia Tafese kutoka mpira wa kikapu hadi kupuliza filimbi Chan. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kocha Julio aizungumzia makundi under 20. Rastonyon aondolewa Chan. Na gazeti linapamba na habari picha ya Junior Lokosa wa Simba Sports Club akisaini mkataba kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi katika michuano ya kimataifa msimu huu. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tuchel kumrithi Lampard Chelsea. Na bado asema tulitaka kuialika Yanga Super Cup lakini nini, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Msimbazi waonywa ubora wa Gomez. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Gomez atoa mbinu tatu kali. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Simba Super Cup basi kuanza hapo Jumatano. Na habari nyingine nasema ashusha pressure wachezaji wachekelea. Ndio huyo Gomez akishusha pressure kwa wachezaji nao wakianza kuchekelea. Kaze atimua Nane kambini. Haya, kumenoka huko. Yumo Mukoko, Shikalo na Carlos. Nizar Halfan aongezwa Yanga. Yuko kama kocha msaidizi huyo. Na habari nyingine nasema Mwamba kasaini huko Msimbazi, naye ni Junior Lokosa. Game over, Lampard nje, Tuchel ndani. EPL leo Jumanne, West Brom vs Manchester United.
Blazers Manchester City saa 5:15 usiku. Na habari nyingine nasema Southampton Blazers Arsenal. Ni pia leo Jumanne saa 5:15 usiku. Wenu ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili tunapamba na habari kubwa inasema sepa tu. Lampard ya temo Chelsea. Urithi wake huyu hapa. Tetesi za mastama juu katika ukurasa wa 11. Haaland azichongea Manchester United, Chelsea kwa Madrid. Na gazeti burudani lenye linapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Simba gumzo. Kaze aibuka na mbinu nyingine ubingwa Yanga. Na habari nyingine nasema Mkude avunja ukimya. Chanzo Lampard kufukuzwa Chelsea. Taifa Stars macho yote kwa Jnne. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema ndoa ya Diamond Tanasha sasa yanukia. Habari kamili katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la burudani. Na tumalizia na gazeti Sport Extra lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Mtambo wa Mabao Simba. Mtambo wa Mabao rasmi Simba Sports Club. Junior Kosa ambaye aliweza kusaini mkataba na wekundu hao wa Msimbazi. Mifumo kocha mpya Simba. Mifumo kocha mpya Simba balaa. Sichaki asema Lukosa afunga mabao mawili ya maana. Wapi basi nunua gazeti yako uliweze kujua kundani zaidi. Na habari nyingine nasema mifumo hiyo ya kocha huyo mpya wa Simba Sports Club kuna 4-4-2 na mfumo wa 4-2-3-1. Bapo hapa kuna majina ya wachezaji ambao wanaweza kupangwa katika mfumo huo na kuweza kufiti kabisa. GSM ya mjibu Modeuji. Washusha Mamelodi Sundowns Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Ndaragiji asema tunawapiga Jnne. Maneno ya kocha wa timu ya taifa Taifa Stars akisema kwamba atawapiga Jnne, basi endapo Taifa Stars kishinda mchezo wao huo dhidi ya Jnne itakuwa imeweza kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la CHAN 2021. Basi gazeti hili la Sport Extra Jumanne ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.